Na love is beauty sing na kwako sisiki maumivu kila dile hati kila dile na jana uko na mi leo ah mimi ni gori bro wewe ni mbaya ah gori sio bro na vocals vingine hata lekiba kufiki ah ushianza mambo yako tena kama kawaida yako lekiba kufiki ndugu yangu Nafaa Diamond akusikia ndugu yangu. Bibi sasa mimi niko fresh. Mhm. Nilikuwa tu matembezi matembezi kidogo nikasema acha nione ndugu yangu hapa. Kwa sababu nasikia shangaa pale umepiga vocals kila siku na kupata ukipiga vocals. Au ingi studio? Ah. Next week nitaingia studio kwa sababu unajua mambo mengi sana bro. Mm. Yeah, lakini next week na ratiba kuingia studio. Ah, sasa. Mhm. Mimi ile kitu nanileta hapa hivi. Ndio. Ah, ni story plan. Sikio ile story ya fazzy na angel. Unajua? Okay, oh bro. Eh bro wako sasa. Ndio. Eh mazee huyo bro wako yani vitu anafanya mtaani kila mtu mazee zingine. Rafiki yangu alafu pia wewe ni rafiki yangu. Kila mtu ananituma mazee niongee na demu wake. Huyu kijana anataka kujinyonga mara anataka kumeza madawa sijui nini nini vitu kibao. Ni kama wewe mwoi ongea naye. Kuhusu kuongea naye bro sijaiongea naye. Mm. Lakini itanibidi nitafutie hata. Mimi nilijaribu kwenda kuongea na yule mrembo wake. Ongea na mrembo wake. Akaniambia hataki kusikia. Hataki kusikia kabisa. Sasa mimi nakutuma pia wewe ujaribu kama utapata muda. Pata na huyo mrembo at least uongee naye. Ape bro yako chance ama hata sijui itakuwa aje mimi hata sijui. Wewe ulijaribu kuongea naye lakini jaribu kuongea naye. Na ulivoongea naye kidogo akaniwachanisha hapo kwa maana. Basi mimi kutokana kwamba nitakuwa na time. Na ukienda kuzingatia yule ni ndugu yangu bwana. Alafu anapoteseka by the way spend. So nitamtafuta alafu nitajaribu kuongea naye. Nitaelekea bro. Kuna kuelekea ni kubaya sana. Okay. Yaani kuna kuelekea nitafika ataweza kuwa hadi chizi. Sababu inafika sasa hivi barabarani anaongea peke yake. Naona unaweza ukamkuta yani haeleweki kwanza amekuwa ni mchafu ana leo siku hizi mambo mengi so nitamtafuta kiukweli ondoa shaka kuhusu hiyo ukimaliza utanipea jibu wewe yeah. Endelea piga tizi ndugu yangu kuna ina studio ndugu yangu ni chocha hata mimi nikuje nisikie vocals usijali unajua nyie ni moja ya watu ambao mnatakiwa mniplaud mimi lazima yeah. Kosa nyie siwezi nika move sehemu yote kwao nyie ni watu wa kwanza kabisa kuwashirikisha kwenye mambo haya bro nipe jibu bila bro atasema ama bila yule mrembo atasema usijali wote nitaongea nao alafu nitakupa information haya baraka bro bora hapo bro ah
Sorry, what's that? Niambia. Kwema. Poa sana. Ah, ni safi. Samani kwa kusumbua. Na na sio maongezi ya muda mrefu na tutaongea kidogo. Kilichonileta hapa Angel. Kilichonileta hapa ni kuhusu ndugu yangu. Na nahisi unamjua vizuri. Unajua ndugu yangu sasa hivi amekuwa kwenye hali tata kabisa kiasi kwamba nimekuwa mtu simuelewi. Yaani amekuwa ni kwenye matatizo. Na hizi shida zote anazopitia ni kuhusu wewe Angel. Na kuhusu mapenzi yake kwako. Naona yeye amekuwa ni mtu anayepitia hali ngumu sana. Alafu kenda kuangalia yule ni binadamu pia kama wewe. Naona. Na sasa kitu kilichonileta nitaka kusema kwamba japo umfikirie kidogo. Naona. Uwe japo hata na roho ya utu. Uwe japo na roho ya utu. Naona. Unajua mapenzi ni kitu kikubwa sana. Alafu ukikosea kwenye mapenzi unaweza ukafa kwa ajili ya mapenzi. So ni hicho tu. Unafahamu vema tulisha itu. I think nimeshawahi date naye, si ndio? Yeah. Na unanifahamu ndio, si ndio? Yeah. Ni waulize, ebu ni waulize tu vizuri. Unataka nitumie lugha gani ndo mnielewe? Unataka niongee Kichina? Unataka niongee Kifaransa? Niongee lugha gani ndo mnielewe? Nimewaeleza vizuri sana, simtaki. Kulingana na kilichotokea sitaki. Na sitaki mnilazimishe mnikoroge, akili mnifanye. Hadi nilikuwa naenda mahali alafu nakuja unanistopisha over nothing. What's wrong with you people? Mnataka nifanye vipi? Mnataka ni disappear hii place, nitoke tu niende nikiendanga kabisa ndio msijaribu kunisumbua tena because of fazzy. Who is fazzy to me? Already ni past, vitu zake ni past, zilipita. Sasa tuna move on na tuna deal na future. Ni nini mnanisumbua nayo? Hata umeniharibia time yangu, nilikuwa naondoka, umeharibu mood zangu za kutoka.